tugiye mu ndi mwanya wo guhimbaza no gutazira mu kutazira niho aho umwana w'umuntu abohoka mu kutazira ni hijuru ryuguruka mu kuramya Imana mu kuyiramya pale unampatia mtu mahitaji yako niho uhimani vyimfuzo byawe singeli ngochelea pastor Innocent akombe nuri ndireko pastor agusengera lakini ni muda wako jifungue na Mungu nanya wo kuisengera uyugurure ujifungue Mungu uyugurure Imana ile hapo Mungu atakusikiliza Imana irakumva na Mungu iko tayari kupokea maombi kandi Imana yiteguye kwakira masengesho yako ujifungua peke yako uyumve kuguruka muri wewe aseme ametupatia uwezo na mamlaka yaduhaye ububasha n'ubushobozi bwo guhonyora inzoka na sikorupiyo kila umoja amepewa iyo mamlaka uwari we wese yahawe ubwo bushobozi tusikwe na mazoea kungojea watumishi wa niturindire nitube n'ingeso yo kurindira abakozi b'Imana lakini sisi sote ni watumishi wa Mungu twebwe twese turi abakozi b'Imana nikukosa kujijua twebwe nuko tutiyize gusa lakini kama unajijua ariko iyo wiyize na yale unaweza kujifungulisha yale hari benye ushobora kwibohoza ako jua siri ya kumwabudu Mungu umaze kumenya ibanga ryo guhimbaza Imana ile ni siri ya kubomolesha vibambazi iyo ni ibanga ryo kubomora ibibambazi biri imbere yawe lakini kama unajijua ariko iyo ubizi ama ile siri unatembea kanayo iyo iyo bangi ugenda na nayo ama ile siri iyaingia ndani mwako iyo banga litaninjira muri wewe matatizo yataendelea ingorani zizobandaje jina la Bwana libarikiwe amen jina la Bwana liwe sifa amen fika katika kipindi kizuri cha kusifa kwa Mungu tugeze mwanya mwiza huku tazira no kuhimbaza acha tujisikie kujifungua sisi sote eka tuyumve kuyungurura twebwe twese tujisikie kumsifu Mungu kuyumve kutazira Imana twese kumsifu Mungu katika haki na kweli tazira Imana mukuri no mumwe hapana tumsifu na kuguma vitu vitu tuko tunawaza aliko ni tutazire dufisi bindi bindi acha nafsi yako imtukuze eku muzima bwa buhimbaza Imana acha nafsi yako eku mugingo bwawe eku mugingo bwawe busubize Imana icyubahiro maana leo utukufu ni yake peke yake uko yoyo ni ifisi icyubahiro yoyo yeye ndo anaistahili uwe ni wabikwiye tushimame sisi sote tukwe tukwe twese mkubwa kwa mdogo umukuze n'umwana tuabudu Mungu tuhimbaze Imana tumsifu Mungu tuhimbaze Imana na waibishaji karibu abanilimbisha karibu wenye wanahusika na nyimbo abategwa kuna na mama wote na mama bose na tutakapomaliza kuabudu wewe jeje kushiku utazira Mama Samueli ataombea wagonjwa wote. Mama Samueli arasengera ababayi bose. Ataombea wasafiri wote. Arasabira abari mu ngendo. Atamkumbuka hata mama yake Leontine. Araza kuibuka na mama Leontine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Huyo ni Mama Samueli atakamata hiyo kipindi. Huyo ni Mama Samueli atafatua mwanya. Kipindi cha pili. Umwanya ugira kabiri. Utakuwa kutuombea kanisa. Aja kuhubu sengeri shengeri. Maana hapo mbele pana mkutano imbere hari igikorane Mungu ye peke yake ndio atende hanyuma Imana yenyine yikorera ibikorwa tunachombea peke yetu tulisengera Mungu atujaze nguvu Imani twambike inkomezi maana safari tuko ndani ni ngumu sana ngendo tulimo rura komeye hatuwezi tukaweza Mungu asipotuwezesha hapo tuko kuisha kwa zamani tarusha nakuombea walio rudi nyuma na kusengera basi binyuma Mungu naye awakumbuke Imani bibuke awawezeshe abashoboze karibu amena Bwana sifiwe. Amina. Kwa mama wote karibu kwaje. Kwa mama msogeo. Ni muda kusifu Mungu na kumwabudu na mwanya kuibaza. Ningekuomba tu kunisaidie siku ya leo. Na sababu basho na mose. Kwa maana kusifu na kuabudu kuko kushima na kuibaza. Natingiza kiti cha enzi. Bibiga. Mama mama. Mama mama. Yesu ndiye mama. Mama, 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 mama
Yeah.
Thank you.
Oh,
Thank you.
kwanza kipindi cha kumuinua Mungu wetu umanya ushira hejo imana yacu kipindi cha kumrudishia utukufu imana ya kuhimba umanya kuhimba imana yacu kipindi cha kumrudishia Mungu utukufu umanya kumuhesha icyubahiro maana utukufu ni za kwake milele kuko icyubahiro ni icyo bihebyo hakuna mwanadamu anastahili utukufu kama na umwana w'umuntu alikwiye kushikwa hejo ni imana lakini ni Bwana wa mabwana anastahili imana yeye ni mwana wa baba jina la Bwana libarikiwe.